Na unaambiwa udongo upatilize ungali maji ama samaki mkunje akiwa angali mbichi. Ni watoto ambao wanaonesha kuwa ueledi wao ulianza akiwa wadogo na kushamiri katika michezo mbalimbali. Karibu mtazamaji, ndio mwanzo mkoko na alika maua kwenye zilizala viwanjani leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 15 mwezi Juni mwaka 2017. Niti Abula Ahmed, bila shaka nami nitaitika. Tuko pamoja kwa muda wa kama nusu saa hivi na kuomba utuie radhi kwa mtazamaji, shabiki shakiki wa zilizala viwanjani kwa kuanza kuchelewa. Kulikuwa na itilafu kidogo, lakini wanasema yote ni kawaida tu, hutokea matatizo hapa na pale. Tutaanza kwanza kabisa ni kutambulisha mgeni ambaye niko nao kwenye studio, ni bwana kaka JP John Paul ambaye tuna mada nyingi za kuzungumzia. Kwanza kabisa kuhusiana na taarifa kuhusiana na klabu yenye ukwasi mkubwa zaidi wa mataji nchini, Gor Mahia. Kuna masaibu, tuseme kama si masaibu, ambao ameanza ileo kwa Gor Mahia, tutazungumzia baadaye, lakini nimtambulishe kaka John Paul, karibu kwenye studio. Shukran kabisa. Mapya ni taarifa tu ambazo kidogo ni za kugutusha, manake Zimaria ameweka klabu ya Gor Mahia pote ilipo sasa hivi iko kileleni mwa jedwali la ligi kuu KPL, lakini mwisho yote 9-10 tumeona ameng'atuka kwenye klabu ya Gor Mahia. Yapo mengi ya kuzungumziwa kuhusiana na ni kwa nini Zimaria ameweza kugura klabu ya Gor Mahia, lakini the writing was on the wall. Manako ukiangalia, niliweza kuzungumza na yule shabiki sugu wa klabu ya Gor Mahia, nazungumzia Jaro Soja 001, alisema kwamba kidogo nikana kwamba yule mkufunzi Zimaria tayari alikuwa amekwisha poteza ile dressing room, kwa ikiwa na maana kwamba hata walipoenda nchini Tanzania umeona mkufunzi ziko naibu wake, kazi aliyofanya kidogo alidhihirisha kwamba ana uwezo hata kutwika yale majukumu na afanye vizuri hata zaidi ya Zimaria. Naam, ni kaka John Paul, JP anajiita mwenyewe, ambaye ni mtangazaji wa sport na pia mtangazaji wa kandanda sa nchini Kenya, ambaye anafahamika bila shaka. Tuanze na taarifa ya kwanza ambayo tunaizungumzia ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Gor Mahia Jose Zimaria Ferreira amejiuzulu kutoka wadhifa wake mapema hii leo asubuhi. Yadaiwa kwamba kocha huyo kutoka Brazil aling'atuka baada ya vigogo hao na Kenya ama wa Kenya na washindi hivi majuzi wa dimba la SportPesa Super Cup kutotilia maanani makubaliano naye. Hata hivyo, duru kutoka Kogalo zimeeleza kwamba baadhi ya matakwa ya Zimaria yalikuwa ni magumu kutimiza kama klabu. Zimaria alitoa hatamu za uongozi kutoka kwa Frank Natal mwaka 2016 na kusaidia klabu hii kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu nchini msimu uliopita. Aliyekuwa kocha wa Gor Mahia Zedekaya Ziko Otieno, ambaye pia alichezea timu hiyo kama mlinzi na kuiongoza wakati mmoja ama kuongoza timu ya taifa, ametoa hatamu za uongozi ili kuweza kuisaidia timu hiyo kunyakua taji na mataji nchini na pia barani Afrika. Na ndilo jambo mtazamaji ambalo linafungamana na swali nimekuuliza kwenye mitandao ya kijamii katika Twitter na pia Facebook. Unaweza wasiliana nasi na sisi pia tutapitia baadhi ya maoni ambayo umedondosha. Unaweza tuma rafa kwa nambari 22155 ama jumuika nasi kwenye mitandao ya kijamii katika Twitter. Je, unadhani kuondoka kwa Zimaria kutaathiri matokeo ya Gor Mahia? Je, unadhani kuondoka kwa Zimaria kutaathiri matokeo ya klabu ya Gor Mahia? Tupatie maoni yako kwenye mtandao wa kijamii katika Twitter @AbulaAhmed, @HassanJuma alama reli zilizala viwanjani. Usisahau @KTN News, na pia unaweza tuma arafa kwa nambari bila malipo 22155, nasi bila shaka tutajumuika pamoja kwenye studio ili kuweza kupitia baadhi ya maoni ambayo umetuma studioni kwenye zilizala viwanjani. Ni kwamba Zimaria baada ya kuiongoza Kogalo kwa muda wa mwaka mmoja hivi sasa amebanduka. Ni mkufunzi ambaye bila shaka alipokuja alitarajiwa kuongoza Gor Mahia kunyakua mataji na aliyosaidia kumaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita, na pia hivi sasa msimu huu inaonekana ndio timu ambayo inawania taji, manake hivi sasa wanaongoza jedwali wakiwa na alama 27 wakiwa wanafuatwa na Tusker sawia na alama, lakini wana wingi wa mabao Gor Mahia. Je, watafanikiwa kuandikisha matokeo mazuri na kuenda kunyakua taji
kwa mara ya 16 katika historia ama watazembea baada ya mkufunzi Zimaria ambaye bila shaka alikuja na mfumo wake mpya, alikuja na wachezaji na kubadilisha morali katika kikosi. Kuondoka kwake je, kutakuwa ni pigo kwa Gor Mahia? Tupatie maoni yako kwenye mtandao wa kijamii. Lakini kwako kaka JP, unaona kuondoka kwa Zimaria kutaathiri vipi timu ya Gor Mahia? Ziko amechukua hatamu na anajulikana Ziko kwa kuongoza timu, aliongoza Posta Rangers kumaliza nafasi ya 4 msimu uliopita. Je, anatosha ama Zimaria kutakuwa na upungufu fulani baada ya kuondoka? Mwenzangu wa bula, ukiangalia mwanzo nafaa tuangalie chimbuko la mkufunzi Zimaria kuweza kuondoka kwenye klabu ya Gor Mahia. Yale matako ambayo anahitaji basi klabu ya Gor Mahia inaonekana yezi kumudu, lakini kikubwa pia unafaa angalie msimu huu Zimaria amefanya nini klabu ya Gor Mahia. Ukiangalia klabu ya Gor Mahia na nahisi kwamba is one of the most complete squad katika ligi kuu KPL kwa sasa hivi, maana ukiangalia kikosi ambacho mkufunzi Zimaria ameweza kukisuka katika klabu ya Gor Mahia, wachezaji wachanga na wachezaji wazoefu. Ukiangalia kile kikosi ni kikosi ambacho kimekamilika. Na ukiangalia sasa hivi anayemrithi mkufunzi Ziko anaelewa ligi kuu KPL, amewahi kuinua klabu ya Gor Mahia mara si moja. Kwa hiyo nahisi kwamba hakutakuwa na pengo kubwa sana, japo pia swali ambalo linafaa tujiulize hapa mwenzangu Abula ni kwamba hili jambo linajiri wiki moja tu baada ya mkufunzi Stuart Hall kuweza kugura klabu ya AFC Leopards. Na hivi ni vilabu viwili vikubwa ambavyo vina mashabiki wengi katika soka humu nchini. Swali ni je, hivi vilabu ni nini haswa kinafanya wakufunzi wa kigeni wanagura mara si moja? Manake tumeangalia AFC Leopards, mkufunzi mzuri tu anakuja baada ya miezi kadhaa anaondoka. Sasa hivi Zimaria baada ya kumrithi tu Frank Natala ambaye alishinda taji anaondoka. Kwa hiyo yapo mengi tu ya kuzungumziwa, they are community clubs, lakini je, katika msingi wa kukuza wachezaji ni jambo ambalo kidogo litasaidia vilabu hivi kukua? Naam. Na pia kuna swali ambalo linaibuka katika hilo. Je, ni lazima kuwa tufuate wakufunzi kutoka ngambo? Na ili hali wapo wakufunzi kina Ziko ameonesha, wapo kina Sali, wakufunzi wengi ambao tumeonesha kuwa wana uwezo na ari ya kuongoza vilabu humu nchini. Je, lazima tufuate wakufunzi wa nje ama wako wa humu nchini ambao wanaweza kuongoza vilabu kama hivi? Si lazima, kwa sababu ukiangalia wapo wakufunzi kama sasa hivi mkufunzi wa klabu ya Posta Rangers Sammy Molo Pamzo, yupo Salim Ali, Francis Kimanzi, umezungumzia Ziko, sasa hivi anaonoa klabu ya Gor Mahia. Ni wakufunzi ambao wana tajriba kutosha kuongoza vilabu vikuu humu nchini. Lakini nahisi labda kwa ajili ya kuweza kupishana ama kuweza kung'ang'ania hata mataji ya mfano bara Afrika, taji la klabu bingwa ambalo limetukosa kwa muda mrefu, labda kwa namna fulani wanahisi kwamba vilabu kama Gor Mahia, AFC Leopards ni vilabu ambavyo vinahitaji kidogo wakufunzi wa kigeni. Lakini mimi sidhani kana kwamba ni wakufunzi wa kigeni tu ndio wana uwezo wa kuleta matokeo, kwa sababu tumeshuhudia hata katika kanda la bara Afrika, taifa mfano tu taifa la Ghana ambalo tuko nalo kwenye kundi moja katika mechi za kufuzu dimba la bara Afrika, wanao mkufunzi wa nyumbani na anafanya vizuri tu. Kigezo hiki cha kwamba lazima tutafute wakufunzi wa kigeni kidogo sijui huwa linatokana na nini, manake hata wale wakiwa na wamesomea mafunzo katika chuo the same, sidhani wanafaa kuweza kukataliwa ama kuweza tu kufungiwa macho. Na pitia baadhi ya maoni ambao bila shaka watazamaji wameanza kutuma. Zimaria ni dawa ya Gor, ni kiwa kutoka maeneo ya Kabazi. Shukran sana Gor. Wako mashakani, watasuasua sana, wajipange sawa sawa. Kusema jina bula ofisi ya Gor wako na mchezo sana, mtu kama coach wakati anaandika contract na team, kwa nini wasilete kocha na ama wasimwambie, wasimweleze kocha kila kitu wakati kabla ya kutia saini mkataba? Sisi kama AFC Leopards hiyo ndio furaha yetu. Wacha kama AFC tunamkaribisha, huyu ni shabiki wa Ingwe. Zimaria ameondoka kwa nini anauliza? Inasemekana kuwa kuna masuala fulani ambayo hayakutimizwa, alikuwa anataka timizwe na usimamizi wa Gor Mahia, lakini pia kuna habari tofauti tofauti, lakini zinakinzana na wajua tena Abula, wakati mwingine mnapoandikishana kandarasi labda unaambiwa kwamba ukifikisha sisi hapa ama ukifanya hivi, ukishinda mechi kama ama ukichukua taji tutakuwa tuna kuweka mahali hapa, wajua, ama utaongezewa hela kiasi hiki, wajua. Ndio makubaliano tu, lakini sasa msipoafiki yale makubaliano, binadamu tu mtu yote yule, basi
ataondoka. Ndio hivyo sasa, labda wali breach ile contract wanavyosema kwa lugha ya kimombo, kwamba wali breach ile contract kwa hiyo mwisho wa siku. Lakini zipo taarifa kinzani tu ambazo zinatokea kwenye kambi ya Gor Mahia ambayo tutajaribu kuangazia kwa kina ni nini haswa kiini kicha kuondoka kwa Azimari. Ni kitu gani? Mtazamaji unaweza jumuika nasi pia kwenye mjadala ambao tunazungumzia kwenye studio kuhusiana na kuondoka kwa mkufunzi wa Gor Mahia Zi Maria Marcelo Ferreira kama anavyofahamika. Zilizala viwanjani Abula Jarosoja ametumia jina la Gor Mahia kutengeneza mali. Jaro siku hizi hatambuliwi na wafuasi sugu wa Kogalo Joshua Uma Odwor akiwa maeneo ya industrial area. Shukrani sana kwa maoni yako. The club must be affected. He had introduced Brazilian football to the club. I feel players will be affected mentally. Hakusema jina lake. Hakika Abula, vilabu vyetu vina shida tena sana. Ombe Mungu timu ya humu nchini isimnyakue, akinyakuliwa Gor Mahia wataumia tena sana. Ya kusema jina, kuondoka kwake Zi Maria ni pigo kubwa sana, lazima wasutwe. Gor itazidi kutamba, Ziko ameonesha kuwa ata, ama anatosha. Zi Maria ameondoka kwa nini? Umeuliza swali. Mtazamaji unaweza tu jumuika nasi kwenye mtandao wa kijamii na pia tuma rafa kwa nambari 22155 bila malipo, na pia unaweza dondosha kwa Twitter @AbulaAhmed @HassanJuma alama reli zilizala viwanjani. Usisahau at KTN News kuhusiana na kuondoka kwa Zi Maria, mkufunzi aliyekuwa klabu ya Gor Mahia na wakati mmoja alikuwa mlinzi wa timu ya taifa ya Brazil. Tukizungumzia soka ya humu nchini, mtazamaji, ni kwamba hii leo draw ya raundi ya 64 ama timu 64 zile ambazo zinaanza raundi ya kwanza ya dimba la Ngao ya Go TV tayari imefanyika hii leo. Hebu tuangalie kwa haraka haraka, Joan, kama unaweza tuletea hiyo ratiba ya michuano ya raundi ya 64 ya dimba la Ngao ya Go TV, mechi ambazo bila shaka zitaanza tarehe 24 mwezi huu wa Juni na kutamatika tarehe 20 mwezi Agosti, mwezi Oktoba kumradhi. Tukiangalia tukipitia mwenzangu kaka JP, Nairobi Water dhidi ya Gor Mahia ambao tumezungumzia hivi sasa, ni mechi ambayo bila shaka ukiangalia Gor Mahia wanatarajiwa kuchukua ushindi wa kiraisi. Naam, sababu ile ni club ambayo kidogo iko kule chini, inawazidi kuboronga na kusuasua, na nahisi kwamba Gor Mahia hapa watakuwa mteremko tu. Naam. Ni mechi 32 kumbuka mtazamaji za raundi ya kwanza. Mechi nyingine itakuwa ni wa Jiji FC dhidi ya Ulinzi Stars FC. Wa Jiji wakiwa nyumbani, kumbuka timu ndogo nyingi zitakuwa nyumbani katika hii michuano, kwa hiyo ni nafasi nzuri kwao kuwahi pengine kupata nafasi ya kuweza kushinda michuano kama hii. Na mechi nyingine itakuwa ni Takwa FC, tunawakumbuka msimu uliopita pia katika dimba kama hili dhidi ya Nairobi City Stars ambao wanashiriki daraja la kwanza ligi kuu nchini, alafu Silver Bullets dhidi ya Sofapaka FC. Mechi nyingine itakuwa ni Dero FC dhidi ya AFC Leopards. Ni mechi kama tumezungumzia Gor Mahia kaka JP, pia AFC Leopards dhidi ya Dero unatarajia kuwa watachukua ushindi rahisi? Yes, watakuwa na mchano rahisi tu kwa sababu ukiangalia ile Dero FC kidogo ni timu ambayo inaanza tu ndio inajaribu kujielewa, kwa hiyo nahisi kwamba FC Leopards watakuwa na mteremko kwenye mchuano ule. Naam, ni michuano kumbuka ambayo itagaragazwa kuanzia tarehe 24 mwezi huu wa Juni, na Tusker FC ambao kumbuka ndio mabingwa watetezi wa dimba hili la Ngao ya Go TV watakuwa ugenini mjini Mombasa dhidi ya Asad FC. Alafu Mwatate United kutoka Taita kule watakuwa nyumbani dhidi ya Kenya Police, kisha Uweza FC watawalika Bandari nyumbani kwao Dream Academy dhidi ya Modern Coast FC ambao pia kumbuka msimu uliopita miongoni mwa timu kutoka chini ambazo zilionyesha ari ya kutaka kunyakua tajili. Team Cells dhidi ya Sugar FC. Tukiangalia timu za ukiangalia kaka JP, timu ambazo zinashiriki ligi kuu nchini bila shaka ni timu ambazo zinatarajiwa kushamiri na kuingia raundi ya 32 bora, ambapo kutoka hapo ndipo tutajua mbabe nani na ambaye kidogo atakuwa afifu huenda akatoka kwenye tajili. Ni kweli, manako ukiangalia msimu jana vilabu kutoka daraja kule chini ambao vilijaribu kufanya vizuri kidogo, ilikuwa mojawapo ni klabu ya Nzoia Sugar hiyo, alafu sasa hivi iko ligini, alafu vile vile klabu ile ya Bondo vile vile ilifanya vizuri na Nyaka na Viiga United ndio baadhi ya vilabu ambavyo vilifanya vizuri kwenye Ngao la Go TV kule chini, na nahisi kwamba sasa hivi ujua Nzoia kwenye ligi, basi vilabu vile vya kule chini vina kazi, vina kibarua cha ziada. Naam, bila shaka tukisonga mbele, Bondo United watakuwa nyumbani dhidi ya Nzoia Sugar FC, kisha Eldoret Youth waweze kualika Nakuru All Stars. Bungoma Stars watakuwa nyumbani dhidi ya Kariobangi Sharks, alafu Nyakach United wamalizane udhia dhidi ya GFE 105 FC.
ni jina fupi lakini wana vituko. Kumbuka waliweza kuwatatiza Gor Mahia ilikuwa mwaka 2015 yes, waliobandua. Waliobandua katika dimba la ngao ya Go TV. Kwa hiyo ni timu ndogo lakini uwezi dharau. Wana uwezo mkubwa, wana makao yao mjini Eldoret na moja wapo ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana GFA 105. No. Kwa hiyo ni klabu ambayo lazima wachungane vilabu vya KPL. Naam, bila shaka. Na mtazamaji ndio michuano ya ngao ya Go TV ambayo itangua nanga tarehe 24 mwezi huu wa Juni na kuendelea hadi mwezi Oktoba. Bila shaka kama unafahamu fika msimu uliopita Tusker waliweza kunyakua mkufunzi wakati huo ambao hivi sasa ni kocha wa timu ya Bandari Paul Nkata akisema kuwa alikuwa ni wakati wake wa dabodabo wakati wa kubeba mataji mawili akibeba ligi kuu na pia ngao ya Go TV Tusker FC, lakini wana kibarua kigumu katika mechi yao ya ufunguzi. Bila shaka watakuwa ugenini dhidi ya Asad kutoka maeneo ya Mombasa. Mbali na hayo, jana nadhani kuna shabiki aniuliza kuhusiana na fununu za uhamisho, kama tunaweza pitia haraka haraka fununu za uhamisho ligi kuu nchini Uingereza kabla ya kutazama ratiba ya michuano ya kwanza tarehe 13 mwezi Agosti 2012-13 mwezi Agosti, maana yeah, ratiba ilitoka jana. Tuangalie na fununu kwamba tayari United wamemsajili Lindelof, yule mlinzi kutoka Uswedi kutoka klabu ya Benfica. Unaweza mzungumziaje Lindelof? Picha yake iko lakini kwa bahati mbaya hataweza kuicheza, lakini unaweza mzungumziaje kufupi Lindelof ambaye amesajiliwa na United? Mwanzo ni mchezaji ambao ni mzuri, manake ana umri mchanga, ni mchezaji ana umri wa miaka 22 na ujio wake kwenye klabu ya Manchester United itakuwa inampunguzia shinikizo mkufunzi Jose Mourinho. Nakumbuka msimu jana mara si moja Manchester United walikuwa anajipata kwa mabeki wawili, wengine wamepata jeruhi, lakini kikubwa vile vile mwanzangu Abula ni kwamba kuna mabeki zaidi ya watano kwenye kikosi kile cha United. Marcus Rojo, Phil Jones, yuko mchezaji Chris Smalling, yupo mchezaji Eric Bailly. Kwa hiyo lazima kwa vyovyote vile lazima beki moja itabidi afunganye virago na aondoke kwenye klabu ya Old Trafford kutoa nafasi kwa mchezaji Victor Lindelof ambaye namlinganisha sana na beki wa zamani wa klabu ya United Nemanja Vidic, kwa sababu nimeangalia kwenye kanda za video kazi anayofanya ni kazi ambayo ni kuntu. Naam, bila shaka katika taarifa zingine ni kwamba Alvaro Morata usajili wa pauni milioni 65 huenda wiki ijayo Manchester United wakakamilisha usajili wake. Ni mshambuliaji ambaye baada ya kuamua kuwa watamwachilia Dani Ibrahimovic kuwa huenda akajaza lile pengo. Ukiangalia mchezaji Alvaro Morata msimu alitokea kwenye klabu ya Juve ambapo alikuwa kwenye kwenye mkopo kule kwenye klabu ya Juve, akarejea klabu ya Real Madrid japo na kwamba alikosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha mkufunzi Zizou ama Zinedine Zidane, lakini aliweza kucheka na wavu mara 20. Kwa hiyo inakuonyesha nini? United walikuwa wanasaka sana mshambulizi yule wa kuweza kumalizia mpira, maana ukiangalia ushambulizi uliokuwa butu sana msimu jana ulikuwa ni wa klabu ya Manchester United, na ujio wake mchezaji Alvaro Morata itakuwa inasaidia sana United kuweza kusaka magoli, ikiwa na taarifa kwamba mchezaji Zlatan Ibrahimovic kwa sasa hivi hatima yake haipo tena uwanjani Old Trafford, na baada ya jeraha lake tuliona kwamba United walikuwa na shinikizo sihaba kupata magoli kutoka kwa kinda Marcus Rashford. Na ni fununu za uhamisho mtazamaji katika zilizala viwanjani, na tunazungumzia kuhusiana na wachezaji ambao huenda timu zinashiriki ligi kuu nchini Uingereza zikawasajili, ama wachezaji ambao huenda wakaaga timu zao ambazo wamezisaidia kumaliza katika nafasi walizomaliza msimu uliopita na misimu pia ya miaka iliyopita. Na pia ukija kwa klabu ya Arsenal ambao bila shaka baada ya Arsene Wenger kuongeza mkataba wa miaka miwili na klabu ya Arsenal ni kwamba Alexis Sanchez alikuwa mchezaji wao bora msimu uliopita, lakini huenda akaondoka, lakini Wenger amesema kuwa hatakubali aondoke kwenda klabu ya EPL, yani Man City wanamhitaji na pia Chelsea wanamhitaji, lakini atamzuia angalau pengine aende Bayern Munich. Mbali na hapo ni kwamba Arsene Wenger anawaandama kina Lacazette kule nchini Ufaransa, yupo pia Kylian Mbappe na pia Lamar yule winga wa klabu ya Monaco. Ni wachezaji ambao bila shaka anajulikana kwa haiba alionao Wenger na pia ujuzi alionao kuwafunza wachezaji kutoka Ufaransa. Ni rahisi sana kuwachukua wachezaji kama hawa, na je akimkosa Alexis Sanchez kuwachukua hawa watatu itakuwa ni jambo la kujaza pengo ama itakuwa pia ni kazi ambayo itakuwa ni kujaza maji kwenye chombo ambacho kina tundu?
Ukiangalia mkufunzi Wenger kwa sababu anajaribu kuziba ule ufa mapema kidogo, kwa sababu ukiangalia Alexis Sanchez sasa hivi anakosa utulivu katika uwanja ule wa Emirates, na japo na kwamba ameambiwa aongezewe pesa zile, lakini anaonekana moyo wake sasa hivi upo katika klabu ya Arsenal. Na kwa vivyoote vile wapo mchezaji roho yake upo kwenye klabu, hawezi mlazimisha. Kwa hiyo na sito anamsaka, na mkufunzi Wenger anavyoona hivyo, hao ni maasimu wao, atakuja kuwatonesha tu kwenye kidonda iwapo atakutana nao. Kwa hiyo nahisi kwamba anajaribu kutoa Sanchez katika ligi ya EPL kwa sababu anajua kila ambacho ana uwezo wa kufanya akiwa EPL, ameielewa, amefungia magoli 20 na karibu na 7 msimu jana. Kwa hiyo akienda Bayern ngaa watakuwa na njia ya kupumua. Kukuja ujio wachezaji Kylian Mbappe, Alexander Lacazette na pamoja na Thomas Lemar ambao wanaandama sasa hivi Wenger, nadhani kwamba itainua kikosi cha Arsenal. Manake wachezaji Mbappe na mchezaji Lemar wote wanacheza katika klabu ya Monaco, na ukiangalia uchezaji wao msimu jana ndio umewasaidia klabu ya Monaco kuweza kutoa taji la Ligue 1 kule Ufaransa. Na vile vile mchezaji Alexander Lacazette mmoja wapo wachezaji muaji katika ligi kuu Ligue 1. Kwa hiyo wakikuja basi na jinsi Wenger anavyoelewa kuwafunza wachezaji wa Ufaransa, basi utakuwa unawapa Arsenal sura mpya. Lakini je, Wenger atakuwa na uwezo wa kutoa zile hela? Na gumzo kuhusiana na ligi kuu, naambiwa muda umetupa kisogo, lakini kupitia tu haraka haraka Joan tafadhali, kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza, maana ratiba ilitoka hapo jana kwa haraka haraka. Ratiba ya wiki ya kwanza ligi kuu nchini Uingereza itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi Agosti. Kwa haraka haraka tukipitia ni kwamba ndio mkoko na lika maua, itakuwa tarehe 12. Arsenal watakuwa nyumbani dhidi ya Leicester City, ni mechi ambayo itagaragazwa Jumapili tarehe 13. Brighton ambao wamepandishwa daraja dhidi ya Man City. Chelsea mabingwa watetezi watakuwa nyumbani dhidi ya Burnley. Crystal Palace watawalika Huddersfield Town, alafu Everton wao nyumbani dhidi ya Stoke City. Na uhamisho unaoendelea hivi sasa ni kwamba Everton huenda akamkosa Romelu Lukaku, kwa hiyo kitakuwa kikosi ambacho kimebadilika msimu ujao. Manchester United watakuwa nyumbani Old Trafford dhidi ya West Ham United, kisha Newcastle wamalizane udhia na Tottenham Hotspur. Newcastle kumbuka walishinda ligi ya daraja la kwanza, wataanza kampeni dhidi ya Spurs. Kisha Southampton baada ya kumtimua mkufunzi Claude Puel watakuwa na mkufunzi mpya msimu ujao dhidi ya Swansea nyumbani kwao. Watford watakuwa nyumbani kwao Vicarage dhidi ya Liverpool, kisha mwisho kabisa West Bromwich Albion wawalike AFC Bournemouth nyumbani kwao The Hawthorns. Na mtazamaji, kupitia baadhi ya maoni ambayo umetuma kwenye kwenye arafa 22155 na pia kwenye mitandao ya kijamii katika Twitter, Bob Owino anasema Go TV sini ya Super Sport mbona ipo na walijiondoa nchini? Bila shaka wao ndio wanadhamini na wataonesha mechi hizo. Alafu Margaret Tarodi anasema kuondoka kwa Zimaria kutaathiri club hasa wakati wa second leg ama mkondo wa pili unapokaribia kuanza. Jacob Abere Ombati anasema ndio vile amekuwa nguzo na mawaidha ya motisha kwa timu yote ama timu nzima. Shukran sana Ryan Marcelin Samir, na kuondoka kutaipa changamoto timu ya Gor Mahia, muda wa kutulia utawafanya wazembee lakini sio sana. Shukran sana na pia Makanu W Oliver ametoa maoni na Frank wa KBB, na pia kwenye nambari 22155 wengi wametuma maoni. Alex Madalin kutoka Karen, Gor haiwezi tamba, Ziko hii club ni kubwa. Kwa Ziko anasema hii club ni kubwa, hawezi. Timu za nchini ziko na shida, Gor itachukua KPL. Ni Zakari kutoka maeneo ya Nyamira. Shukrani sana kwa wale wote wametuma maoni na wale wote waliochangia kwa njia moja au nyingine. Kufikia hapo hatuna budi kulikunja jamvi la zilizala viwanjani siku ya leo. Shukrani sana kwa kaka JP kwa mchango wake kuhusiana na mada ambayo tumeizungumzia na kuhusiana na soka kwa ujumla. Kumbuka kesho pia ni siku papa hapa kuzungumzia.